Ni uamuzi wa kurasa 142 uliosoma kwa saa moja na robo na jaji Mohammed Warsame, Helen Omondi na George Gunda kwa kesi iliyoanza tangu mwezi Januari. Baada ya Nancy Baraza kudaiwa kumfinya pua, kumshikia bunduki na kuhatarisha maisha ya mlinzi katika eneo la Village Market, Rebecca Kerubo akawasilisha kesi na tume ya idara mahakama ikaidhinishwa kuunda kwa jopo la kumchunguza naibu jaji mkuu. Lakini Bibarasa alipinga kuchunguzwa na jopo hilo akidai kupitia wakili wake Khaminwa kwamba kulikuwa na kesi iliyoanzishwa na polisi kwamba walimnyanyasa na kwamba tume ya idara mahakama ilikiuka maslahi yake, akiteta kwamba tayari jopo la kumchunguza limeundwa na kuchapishwa kwenye notisi ya gazeti la serikali, ishara kwamba serikali ilishaamua kwamba jopo litamchunguza licha ya Barasa kuweka kesi ya upinzani mahakamani na kudhihirisha uamuzi wa majaji ulikuwa unaendeshwa kutoka nje. Semi zilizopingwa vikali na wakili wa tume idara ya mahakama Paul Mwite, naye jaji Mohammed Warsame akimfokea wakili Khaminwa na kumtaka kuheshimu uamuzi, uamuzi uliodhihirisha kwamba Barasa hajadhulumiwa katika harakati ya uchunguzi na maafisa wa polisi na kupitia kuundwa kwa jopo hilo, uamuzi ambao Khaminwa amesema wataupinga. The impression that one gets is that the publisher of this gazette notice was interfering with the judicial process in this matter. Na ikiwa naibu jaji mkuu Nancy Baraza tafaulu katika rufaa yake, hilo ni la kusubiriwa. Kwa sasa mtihani unaomsubiri ni ule wa jopo litakalochunguza kesi yake kulingana na hatima iliyotolewa na mahakama hii. Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.